Hivi wewe, kwa nini unapenda sana kunifuatilia? Kuna sababu. Ulifunga safari kubwa sana na kuja duniani. Lakini cha ajabu, umekuja kumfuata mwanaume ambaye ana mchumba wake na anatarajia kufunga naye ndoa. Nadhani umesahau taratibu na sheria za ujinini. Huyo mwanaume hawezi kumwoa huyo binti. Yule ni mume wangu mimi. Na nina mpango wa kumchukua na kumleta nyumbani kwa baba. Unataka kumpelekea huyo mwanaume? Ndio leo hii amenituma nije kukanya vikali mno kwamba marufuku kuendeleza mahusiano na huyo mwanaume. Karibuni. Asante mganga. Nimemleta ndugu yangu huyu, maana ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa. Naomba msaidie. Na mdogo wangu, huyu ndo yule mganga ambaye nilikuwa nakwambia. Ko mueleze shida zako zote, atakusaidia. Karibu. Ni kweli mganga. Nimekuja hapa na matatizo. Nina mchumba wangu anaitwa Abdiri. Subiri. Jini Samaira. Halafu umesahau kwamba majini ambao wanaharibu kanuni na sheria wanafungwa. Hata wewe nahisi utakuwa umemisi kufungwa katika jela lile linaowekwa majini ambao wanaharibu kanuni na sheria za ujini. Kuhusu adhabu, nipo tayari kwa sababu huyu kijana nampenda sana. Ni mwanadamu ambaye ni mstaarabu, nampenda sana. Kwa hiyo niko tayari kwa adhabu yoyote. Hivi umesahau kwamba sisi na binadamu tuna uadui mkubwa sana? Na kingine, labda ukaachiliwa uolewe naye, unaenda kuishi naye dunia gani? Nambeba, namleta nyumbani kwa baba. Tutakaa naye huko huko. Halafu huyu ni binadamu mwema, si mbaya. Sio kila binadamu ni mbaya. Huyu ni mwema. Haijalishi akiwa mwema au ni mbaya. Maadamu taratibu na sheria zimekataza, basi ni marufuku wewe kujenga uhusiano na binadamu. Kama wao walivyokuwa hawaruhusiwi kujenga uhusiano na sisi. Na mbona kuna majini wazuri tu ambao wanakufaa? Mimi nimeshakuwa mpaka sasa. Na uwezo wa kumpenda mtu yoyote ninayemtaka mimi, na sio ninayechaguliwa na mtu. Nimetoka huko jinini, nimekuja duniani, nikamkuta mwanadamu, nikampenda. Kwa hiyo napaswa kuishi naye huyo niliyemchagua mie. Alafu naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia, usinifuatilie. Matatizo yako nimeyajua yote na nimeyaelewa yote. Shida iliyokuwepo, penzi lako limeingiliwa. Na kiumbe kilichoingilia penzi lako sio kiumbe cha kawaida. Ni jini, jini ambao linakaa baharini na bahari ya saba. Huyu ni jini Samaira. Jini Samaira kaingilia mahusiano yako pasipo wewe kujua chochote. Ingawa sisi binadamu huwa tuna utofauti na majini, lakini yule jini ametokea kumpenda Abduri ambaye ndo mpenzi wako. Na kwa sasa hivi hana uwezo wa kwenda kokote pale. Ukimshauri kwenda kwa mganga hatokwenda. Ukimshauri aende kwa shehe hatokwenda. Ukimshauri aende kwa padri hatokwenda. Kwa sababu jini Samaira kamkamata kila idara ya sehemu zake yule mwanaume.
kinachotakiwa apatikane yule mwanaume aje hapa tumtafute pia na jini Samaira. Ni kazi nzito, sio ndogo. Tumfunge na kumtoa katika eneo hili, la sivyo ndoa haitokuwepo. Cha kufanya sasa, kuna kafara mimi nitoe, lakini kabla ya kutoa kafara natakiwa mimi niende nikakutane na jini Samaira nizungumze naye. Atakapokubali tulimalie tatizo kwa kutoa kafara, atakapokataa tutumia njia nyingine mbadala ya kuweza kumdhibiti na kumrudisha alipokuwepo au alipotoka. Sawa mganga, nitashukuru. Unaweza kwenda. Ninaweza kwenda. Asante. Jamani, wow. Nisikilize, sina muda wa kukaa hapa, sawa? Nimekuja uniambie tunitia. Sina muda wa kukaa. Jamani, umepata na nini wewe? Kuna kitu nimekukosea? Unajua Kiswahili? Sina muda wa kukaa hapa, niambie ulichoniitia. Stella, sawa? Sawa, nimekuita na maongezi na wewe. Nakuomba. Sawa, tumpale tukaongee. Njoo tukae hapa tuongee bwana, sina muda mimi. Basi geuka. Wewe unaniambia sina kusikiliza kwani? Basi sawa. Mchumba wangu bado, mbona umebadilika sasa hivi? Wewe unaniambia mimi nimebadilika, nimekuwa na kijani wa blue. Unakuwa na majibu mabaya wewe. Hebu naomba nikuulize kitu. Hivi utanioa kweli au hiyo harusi ipo? Mimi nikwambia mara ngapi? Sio. Si nikwambia ndoa ipo lakini. Eh? Sasa ndoa ipo. Sasa hivi yani umebadilika. Sio hata kosa gani ambayo nimekukosea au unataka mimi nifanye nini labda? Nimetoa mahali, nimetoa hapo. Kila kitu nimeshakamilisha kila kitu. Kilichobaki ndoa tu. Sasa unafikiri mimi nitashindwa kuja kukoa? Mimi naona hapa ndoa hamna. Hamna kabisa, kwa sababu hata sasa hivi matumizi yenye hautoi. Hivyo unahisi kuna nini hapo kati? Alafu unasema ndoa ipo. Ipo kweli? Unasema hivyo kwa nini unasema hivyo? Sikia nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu kinachokutia wewe jeuri. Ni wewe mwanamke wako. Sawa eh? Na sasa kitu ambacho ukijui, huyo mwanamke ambaye uko naye sio mwanamke wa kawaida. Wewe mwanamke ni mchawi. Wewe umejuaje hizo habari? Umejuaje hizo habari eti wewe mimi natoka na mwanamke ambaye na mahusiano na mwanamke ambaye sio binadamu wa kawaida? Wewe mtu unaweza kwa akili ya kawaida tunaweza kumwambia mtu kwa nani maneno kama hayo? Sasa nikwambia kitu, sio mzalao. Ipo siku utanikumbuka. Mimi hapa sasa niko hapa. Naona nguvu zako zimeshaanza kupungua. Sijui unatarajia mpaka ziishe kabisa ndio urudi nyumbani kwenu? Kuhusu swala la nguvu, hiyo sio kazi yako, hiyo niachie mimi. Najua nitamudu vipi. Sawa. Nimepewa agizo nje kukupa onyo la mwisho. Urudi nyumbani. Aidha kwa kutaka au kwa kulazimishwa. Na kama ulikuwa ujui, binadamu wameshaanza kukufuatilia na wanakusaka vilivyo.
na karibuni utaingia kwenye matatizo. Kama unakumbuka niliwahi kukuambia niko tayari kwa lolote kuhusu huyo kijana. Siwezi nikamwacha duniani, make nampenda sana. Nitaondoka naye nyumbani kwa baba na nitampeleka. Kwa hiyo niko tayari kwa adhabu yoyote itakayotokea dhidi yangu mimi na huyo kijana. Sawa, nimekuelewa. Naona umedhamiria na umeamua hasa kuja duniani na kuharibu maisha ya watu wengine. Sasa mimi nitafikisha taarifa zako kama ulivyoniagiza. Ila tu nikwambie litakalo kupata utajumuika mwenyewe kulitatua.